Kinywaji cha nishati kila siku kimenipeleka hospitalini. Simulizi hii halisi ya kijana aliyeathiriwa na energy drinks. Nilidhani ni kinywaji cha kunipa nguvu, lakini sikujua ndicho kilichonipeleka hospitalini. Figo zikaanza kushindwa, ini likaharibika. Na yote yalitokana na chupa au mkebe mmoja mdogo wa energy drink kila siku. Leo nataka nikusimulie kisa cha kijana ambaye tabia yake ya kunywa vinywaji vya nishati, yani energy drink, kila siku ilimgharimu afya yake, nguvu yake na karibu maisha yake yote. Karibu sana kwenye Yanayojiri Mitaani TV, mahali tunapojifunza kuhusu afya, lishe na maisha halisi ya watu. Kama ni mara yako ya kwanza hapa, usisahau kufinya subscribe na alama ya kengele ili upate elimu ya afya kila siku ama kila wiki. Leo tuingie kwenye simulizi ya kweli ya kijana ambaye nguvu za bandia zilimharibia nguvu za kweli. Alianza kwa urahisi tu. Kila asubuhi kabla ya kazi, kijana huyu alinunua chupa moja au mkebe mmoja wa energy drink. Alisema, nilikuwa nahisi kuchoka asubuhi, nikinywa hii napata nguvu za kufanya kazi hadi jioni. Siku zikapita, akazoea. Mara moja kwa siku ikawa mara mbili. Kazi ikiongezeka, energy drink ikawa kama chai ya lazima. Hata chakula alikisahau. Alijua tu nikinywa hii niko sawa. Lakini ndani yake mwili wake ulianza kulalamika kimya kimya, moyo ukipiga haraka, tumbo kumuuma na usingizi kupotea. Wenzake kazini walimuonya, wakamwambia, achana na hayo manukato ya kemikali bwana. Yani achana na hivi vinywaji vya energy drinks bwana, hayana faida, hazina faida. Lakini yeye akacheka, akasema, nyinyi mna wivu tu, mimi niko fiti. Miezi 6 ikapita. Sasa kila siku alikuwa anakunywa chupa 3 ama mikebe 3 hadi 4. Mwili ukaanza kutoa ishara, mikono kutetemeka, kichwa kuuma, moyo kwenda kasi. Siku moja aliamka asubuhi, akahisi kama dunia inazunguka. Akasema, labda ni njaa. Akanunua tena energy drink. Lakini baada ya kunywa akazidi kuishiwa nguvu. Ndipo akaanguka mbele ya ofisi. Hospitalini madaktari wakampima haraka. Baada ya muda, mmoja akamwambia, kijana, ini lako linaelekea kushindwa kufanya kazi. Figo zako zimeanza kuharibika
unakunywa nini kila siku? Alipotaja majina ya vinywaji vya nishati, yani energy drinks, madaktari walitikisa vichwa kwa huzuni. Madaktari walimwambia ukweli bila kumpamba. Vinywaji hivi vina sukari nyingi, kafeini nyingi na kemikali zinazoua seli zako taratibu. Unahisi nguvu, ni mwili wako unalazimishwa kufanya kazi kupita uwezo wake. Na kila chupa moja ama mkebe mmoja inakupelekea hatua moja karibu na kitanda cha hospitali. Alikaa kimya kwa muda mrefu, machozi yakimtoka. Alisema kwa sauti ya chini, "Sikujua, nilifikiri ni kama soda tu." Madaktari wakamjibu kwa upole, "Kuna wengi wako kama wewe, wanafikiri wanajiongezea nguvu, kumbe wanajinyima maisha." Siku zikapita hospitalini. Nilimtembelea tena baada ya wiki moja. Alikuwa amepungua uzito, lakini sasa alikuwa na amani fulani. Aliniambia, "Ndugu yangu, nimejifunza kitu kimoja. Afya ni zawadi. Ukicheza ama ukiichezea, utajua thamani yake pale utakapoipoteza." Basi alianza safari ya kupona, akiacha kabisa vinywaji hivyo. Sasa alikuwa anakunywa maji safi, kula matunda na kulala mapema. Lakini alikiri viungo vyake havitarudi kama mwanzo. Uharibifu ulikuwa tayari umeshafanyika. Nilitoka hospitalini siku hiyo nikiwa nimeguswa moyoni mwangu. Nikaona jinsi tunavyopenda njia za mkato, tukitafuta nguvu za haraka, raha ya muda mfupi tu, bila kufikiri gharama yake baadaye. Ni wangapi leo wanakunywa chupa ama mikebe ya hizo energy drinks kila siku, wakidhani wanapata nguvu, kumbe wanajiua kimya kimya. Mara nyingi tunasema maji hayana ladha, lakini hatujui maji ndiyo tiba ya kweli ya mwili. Mtazamaji na msikilizaji wanaojiri mitaani TV, leo ninapomuona kijana yule akitembea polepole nje ya hospitali, naona picha ya onyo kwa kizazi kizima. Afya sio mchezo, na nguvu za kweli hazipatikani kwenye chupa ama mikebe ya energy drinks. Zinapatikana kwenye utaratibu wa maisha. Msikilizaji na mtazamaji wanaojiri mitaani TV, njoo karibu ni kuelezee siri ama nikupatie tahadhari. Usinywe nguvu za bandia, yani usinywe
energy drinks zikakupatia nguvu za bandia. Linda nguvu zako za kweli. Yaani kunywa maji, kula vizuri, lala kwa wakati. Hiyo ndiyo nishati ya kweli ya mwili wako. Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, subscribe kwa elimu zaidi ya afya na maisha kila siku ama kila wiki. Afya sio mchezo. Hii ni yanayojiri mitaani TV.